Uhari gani mwanamichezo mwenzangu popote ulipo ulimwenguni, karibu tena katika jukwaa la michezo ili tuangazie yaliyote yanayojiri viwanjani. Basi kama hii ndio mara yako ya kwanza unajiunga nasi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kupata video zetu. Na kama ilivyoada kwetu, sisi tunamulika soka, tunamulika kabumbu kwa ujumla, pamoja na yale yote yanayoendelea ndani na nje ya bara la Afrika katika ligi ambazo zinawasha moto kweli kweli. Hapa nazungumzia ligi kuu Tanzania bara, lakini pia kombe la shirikisho la CRDB Federation Cup na maeneo mengine yote nje na ndani ya Afrika, kama vile ligi kuu kutokea nchini South Africa maarufu kama Betway Premiership, lakini pia ligi kuu kutokea nchini Misri maarufu kama Egypt Premier League, lakini pia ligi kuu kutoka Ujerumani, French, Spain na Italy kwa ujumla, na maeneo mengine yote katika kila kona ya dunia. Hivyo basi kwa mara nyingine tena usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Lakini leo tutangazia safari ya Young Africans mpaka kutawazwa kuwa bingwa wa mashindano haya ya NMB Mapinduzi Cup msimu huu 2025-2026. Mechi yake ya kwanza Young Africans alikipiga mnamo tarehe 4 mwezi wa kwanza majira saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki dhidi ya KVZ FC na kuibuka na ushindi wa mabao matatu kwa wafungaji wake wakiwa ni Pacome na Celestine. Ilikuwa mechi bora sana kwa Young Africans na watazamaji kwa ujumla, kulingana na ubora wa Yanga pamoja na uzoefu walionao, hadi kuwapelekea Yanga Sports Club kutawala vyema mchezo na kuonekana tishio baada ya kutengeneza nafasi nyingi na kuonyesha ubora wa hali ya juu kwenye mchezo huo. Ubora wa Yanga ulionekana kwa namna zote mbili, namna ya muundo pindi walipokuwa na mpira, lakini pia wasipokuwa na mpira kwa ujumla. Mchezo huo ulikuwa mzuri. Mchezo wa mkondo wa pili Yanga Sports Club alikiwasha mnamo tarehe 6 mwezi wa kwanza majira ya saa 2:15 za usiku kwa saa za Afrika Mashariki dhidi ya TRA United Sports Club na kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao moja lililofungwa na Celestine Ekwa. Mechi ilikuwa ya kuvutia kimbinu na ubora kwa ujumla, lakini pia kujitoa kwa wachezaji wote pande mbili, huku timu zote zikipambania kuendelea kusonga mbele katika mashindano hayo ya NMB Mapinduzi Cup. Lakini pia Yanga ilifanikiwa kujipatia ushindi wa bao moja kwa bila na kufanikiwa kuondoka na clean sheet katika mchezo huo. Mchezo wa tatu Yanga Sports Club walikumbana dhidi ya Singida Black Stars, moja kati ya mchezo dume kuwahi kushuhudiwa katika mashindano haya ya NMB Mapinduzi Cup. Tokea mashindano hayo yaanze, Yanga Sports Club iliendeleza ubabe kwa kufanikiwa kujipatia ushindi wa bao moja kwa bila, bao lililowekwa wavuni na mshambuliaji hatari kutokea DRC ya Congo Maxim Pia Zengeli, na kufanikiwa kuivusha Young Africans au Yanga Sports Club katika hatua hiyo ya nusu finali hadi kuipeleka katika hatua ya finali. Mchezo wa 4 au mchezo wa finali ulikuwa mchezo uliowakutanisha Young Africans dhidi ya Azam Football Club. Hii ilikuwa ni moja ya mchezo uliowakutanisha timu mbili kubwa zenye hadhi ya nyota 5 ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Mchezo ulikuwa bora zaidi kimbinu na wakuvutia kutokana na ubora wa wachezaji wa pande zote mbili pamoja na benchi zote za ufundi. Mchezo uliotamatika baada ya Young Africans kushinda kwa mikwaju ya penalty na kupelekea mechi kutamatika kwa Yanga kushinda kwa goli 5-4 baada ya Twalibu Msheli kwa penalty moja na kuipa Yanga ushindi katika finali hiyo ya NMB Mapinduzi Cup. Kwa ujumla, hiyo ndiyo ilikuwa njia iliyowatoa Yanga Sports Club kutoka hatua za awali hadi kutawazwa kuwa mabingwa wa mashindano haya ya NMB Mapinduzi Cup msimu huu wa 2025-2026. Bila kusahau, chini ya video hii kumeandikwa neno subscribe. Wewe gonga hapo kama mwanafamilia ili wa kwanza kupata taarifa zote za kimichezo. Lakini pia video zetu, sisi tunamulika soka, sisi tunamulika kabumbu ndani na nje ya bara la Afrika. Karibuni sana.